Hii mambo ya kuuza vitu, vikombe, ati ukiweka kwa kitanda hautaota, ati sababu iko na picha ya mtu fulani. Na kuna wengine wanapeanga special carpet, na inakujanga inawekwa mahali kama hapa. Na saa nyingine nasikia kiambia waumini wote wakanyange hiyo mkeka. Kama uko na Mungu na ukanyanga hiyo mkeka, utakozana na Mungu. Hiyo ni mkeka ya maagano. Amen. Nasema hivyo kwa sababu naenda kuongea mambo ya discerning sacrifices in the altar. Discerning sacrifices in the altar. Kubabanua, kujua mambo ya sacrifices katika madhabahu. Na mara nyingi unakuta watu wengi huwa hawajali, anapeleka kitu kwa madhabahu lakini hajui, hajababanua hiyo madhabahu kwanza. Your first responsibility is to discern the altar.